Tai kukua. Kufika hapo nikakuta wanaume. Kulikuwa na karibu wanaume 3. Walikuwa hapo. Kupita hivi mmoja wao akaniita. Kuniita. Sasa ni ile ni uoga. Umeogopa. Nikaenda. Yaani nilitaka nijue ananitia nini. Kwenda akaniambia twende hivi nikupe chakula. Nikamwambia akani kunipea chakula wewe nipe tu. Juu kuna nimeacha huko hivyo wanafanya nini? Wananingoja. Kukataa kwenda na yeye alinilazimisha, alinishika akanivuruta. Mwanaume? Hao wengine pia wakakuja kumsaidia, wakanibeba juu, wakanipeleka nje. Wakanipeleka kwa kona fulani, ilikuwa kona tu. Tuseme ni mali machokora wanakaa. Hao ni wanaume wangapi? 3. Wakaenda, walinajisi. Wote 3 walikuwa? Wote 3. Pole sana. Asante. Ilikuwa so painful. Hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakula Show latest episode for today. And today I have this amazing guest who has a story to share with you people. Ningependa sana tuweze kumsikiliza, manake I'm so sure we're going to learn a lot today. We're going to get informed many things from our guest experience. Ningependa sana tutege sikio tusikiza hadi mwisho. And if you're new to this platform, kindly consider subscribing and even turning on the bell notification for you to get notified each and every day we post our videos. And to make this video reach a wider audience, it starts from you, my supporter. Kama umesubscribe, umelike, remember to like, just liking. Hata kama you don't like commenting, leave a like the video niweze kufikia wider audience, niposa hata usiposaidia huyu mtu ambaye tunamsikiza leo asaidike na mtu mwingine pale nje. Thank you so much for supporting us. I can't get out of saying thank you so much. I would like us now to join and start the video. Karibu sana kwenye show. Kwa majina ni nani? Kwa majina ni Viola Anyiri. Viola Anyiri. Viola. Yeah. Viola Anyiri. Karibu sana Viola. Tumefurahi kuwa na wewe siku hii ya leo, na asante kwa hatua ujasiri ambao umechukua kuja kuongea mambo yako, kuja kusema story yako ya maisha na sisi siku hii ya leo, ili pia tuweze kujifunza. Karibu sana. Ningependa ujikakamue tunapoanza hadi tamati. Viola, uwanja ni wako. Kwa majina ni Viola Anyiri. Nimezaliwa Kakamega County. Wow, mtu wa Ingo. Omanyala, Shikuku. Karibu sana Viola. Asante. Mimi nimezaliwa kwa familia ya watu 6. Baba na mama. Niko na ndugu 2 na dada 1. Tulikuwa tunaishi maisha mzuri, ingawaje hatukuwa nayo sana, lakini tulikuwa tunapata kitu cha kuweka kwa tumbo, maisha ikiendelea kusonga. Tulikaa kidogo, babangu akaanza kuhanya kwenda nje na wanawake wengine. Sasa hapo hivi alibadilika, hakuwa analeta chakula kwa nyumba. Alikuwa anakuja anapiga mama, aleti chakula. Mama akaona hapana, imekuwa too much. Yeye ndugu baba. Wakati mama aliona imekuwa too much, akaamua pia atoke atafutie watoto wake. Mamangu alitoka nyumbani akaenda Nairobi. Akakaa Nairobi kama mwaka hivi. Lakini alikuwa anakuja kutuona. Alituacha na baba. Alikuwa anakuja kutuona, pia anarudi kazi, alikuwa anatupea chakula. Hivyo ikafika wakati mamangu akagonjeka. Wakati aligonjeka kurudi nyumbani, kwenda hospitali, kidogo mamangu akaaga. Mama akawaacha. Akatuacha. Hapo ndio shida ilianzia. Hapo ndio babangu alioa bibi mwingine. Huyo mwanamke hakukuwa anatutaka.
Alioa tu vile mama alienda Nairobi. Alioa kama mama ako Nairobi. Sasa huyu mwanamke hakuwa anatutaka, hakuwa itupenda. Mama wa kambo. Mimi ndo nilikuwa first born. Alikuwa ananichukia sana. Hadi watoto wake wakikosa, mimi ndiye alikuwa anapiga. Alikuwa ananipiga, hakutaka kujua ananipiga na nini. Chochote akipata na mbele, hiyo ndiye ananipiga nayo. Hadi kuna wakati alichukua hadi nyundo akanipiga na hapa kwa kichwa. Kwa kichwa? Nilivuja damu wakati babangu alikuja kumuuliza, akamwambia nilianguka. Nilikaa nikaona imekuwa too much. Watoto wetu wanateseka, ukiwaangalia mpaka ukiangalia huku kwa mkono wamemea mpaka vitu kwa mkono zinakaa scales. Yani mateso wanapitishiwa. Nikaona hapana, huyu mama siku moja anaweza amuka amue kutuua. Nilichukua watoto wetu, alikuwa ametoka kwenda shughuli zake. Nikaambia watoto wetu tokeni tuende. Nikawachukua tukatoka. Tulikuwa tunatembea tu. Hata hatujui tunaenda wapi. Bora tu tumetoka kwa boma. Tukaenda, tukafika kwa soko fulani. Hapo ilikuwa Eldoret. Giza kutupata, tulikosa mahali pa kulala. Tulipata corridor tu. Tulilala kwa corridor. Hatukuwa na chakula. Hatukukuwa na kitu hata ya kujifunika. Tulikaa kwa hiyo corridor kufikia asubuhi, njaa imetuuma. Tukashindwa hata tukiendelea na safari tunaenda wapi. Tunaenda wapi? Tumeamua kuhama nyumbani. Tumeamua kutoka nyumbani. Sasa tukashindwa tunaenda wapi. Nikaambia mandugu zangu na dada zangu, kaambia hapa ndo tutakaa. Tukakaa hapo. Sasa ilikuwa tunaenda tunarokota, tukipata chakula tulia kurokota tu, ama tuombe, tukipewa ni sawa, tukinyimwa tena ni sawa. Hivyo tu. Ikafika wakati sasa mpaka wanaume walikuwa wanakuja wananibaka. Aje. Sasa niko hapo kwa street. Sina mahali pa, hakuna mahali pa kujificha hata. Sasa wanaume tu. Tuambie siku ya kwanza ilikuwaje? Wewe kwa experience ubakaji. Ilikuwa so painful. Ilikuwa uchungu. Nilikuwa nimetoka sasa. Ilikuwa magiza tu. Giza ilikuwa imeanza kushika, ilikuwa kitu saa 1 hivi. Tumekosa cha kukula. Nikaambia dadangu, kaa hapa na hao ndugu zangu nione kama ndapata kitu ya kula. Nikaenda kufika mahali kulikuwa na giza. Taa haikukuwa. Kufika hapo nikakuta wanaume. Kulikuwa na karibu wanaume 3. Walikuwa hapo. Kupita hivi mmoja wao akaniita. Kuniita sasa ni ile uoga, umeogopa. Nikaenda. Yani nilitaka nijue ananitia nini. Kwenda akaniambia twende hivi nikupe chakula. Nikamwambia akani kunipea chakula, we nipe tu. Juu kuna nimeacha huko hivyo wanafanya nini? Wananingoja. Kukataa kwenda na yeye, alinilazimisha, alinishika akanivuruta. Mwanaume? Hao wengine pia wakakuja kumsaidia, wakanibeba juu, wakanipeleka nje. Wakanipeleka kwa kona fulani, ilikuwa kona tu. Tuseme ni mali machokora wanakaa. Hao ni wanaume wangapi? 3. Wakaenda, walinajisi. Wote 3 walikuwa? Wote 3. Pole sana. Asante. Ilikuwa so painful. Kutoka hapo wamenajisi. Hata mwenye alikuwa ameniambia twende nikupe chakula, hakuna chakula alinipea. Nilirudi tu. Nikaambia ndugu zangu sitabidi mlale tu juu hakuna. Sijafaulu. Tukalala tu hapo.
Ilikuwa sana ni mtindo sasa ya wanaume. Wanakuja, unapata ameniambia twende nikupee chakula, ananipea chakula, akishanipea hivyo anitumie ama anitumie kwanza ndio anipee chakula. Sasa inabidi. Sasa wakati nilikaa kidogo nilikutana na mwanaume. Huyo mwanaume alikuwa ameniona hapo kwa muda mrefu. Akaniuliza shida zangu nikamuelezea. Akaniambia kama utakubali twende tuishi na wewe. Twende nitakusaidia. Nikaenda na huyo mwanaume. Sikujua huyo mwanaume alikuwa ni mwizi. Kwenda naye nikakaa kidogo kujigundua nilikuwa niko na mimba. Sijui hata mwenye mimba ni nani. Lakini uzuri huyu mwanaume hakunifukuza. Juu nilikuwa nishamuelezea shida yangu. Juu alinichukua na dada yangu na ndugu zangu wawili. Tukakaa na yeye. Juu nilikuwa mdogo. Wakati wa kwenda kujifungua ilibidi nifanyiwe operation. Sasa wakati nilifanyiwa operation alikaa na mimi akanilinda tu hadi akapeleka watoto wetu shule. Tukakaa kidogo. Sasa wakati nilikuwa kwa ploti nilikuwa nasikia tu ile fununu. Yaani watu wanasema hawakuambii, yaani wanaongelea ile kando kando. Huyu mwanaume anakuanga mwizi. Hivyo. Sasa nikakuwa nikimuuliza na niambia hapana, watu wanadanganya, acha kusikiza maneno ya watu. Nikasema sasa mimi nifanye aje? Hakuna mahali pengine naweza enda. Ndio mwanaume amejitolea kunisaidia. Na huyu mwanaume alikuwa akilala na wewe? Alikuwa analala na mimi. Hadi mtoto wangu alikuwa amefikisha mwaka mmoja karibu na mwezi. Nikapata mimba ingine yake sasa. Sasa tukakaa. Huyu mwanaume alikuwa mchana anaenda beba. Hii kwa town hii anaenda kubebea watu vitu. Alikuwa analeta chakula tu hivyo. Alipe rent, asomesha watoto wetu, akiwalipia shule. Sasa siku moja nilikuwa bado nimelala, juu nilikuwa mjamzito. Nilikuwa bado nimelala, ilikuwa kitu saa mbili ya asubuhi. Nikasikia kelele kutoka nje, nikapata watu wamejaa. Kuangalia nikamuona amepigwa hadi ameletwa mpaka kwa nyumba mbele ya mlango. Wanamwambia arudishe simu ya wenyewe. Nikamwambia kama unajua umechukua simu ya wenyewe peana. Kumbe alikuwa amechukua simu ya wenyewe na ameshauza tayari. Sasa nikasema sasa nifanye aje kumsaidia. Ilibidi nitoke hapo mbio mpaka kwa polisi. Ili nimsaidie. Nikienda mpaka police station nikawaelezea. Hiyo police station wakaniambia hapana, hiyo kesi si ya hapa. Itabidi uende police station nyingine. Ilikuwa mbali kidogo. Ilikuwa transport kwa pikipiki unatumia kama 50. Nikaambia huyo askari mimi sina mbele wala nyuma. Sijui utanisaidia aje. Huyo askari alikuwa na utu. Alitoa 50 bob akaniambia panda pikipiki. Ndio nikapanda pikipiki nikaenda mpaka kwa police station nikaripoti. Kuripoti hao ndio wa askari watoke haraka waende wanisaidie. Uzuri walipata kabla hawajamchoma. Wakamchukua wakamleta police station, wakamfunga, wakamkatia, akakaa ndani miezi 2. After miezi 2 akatoka. Kutoka tukakuja tukaendelea na maisha tu hivyo tu, tukaendelea kidogo. Siku moja tena tukakuwa tumekaa mimi na rafiki yangu, tulikuwa naishi karibu na barabara. Tukasikia kuna mtu amechomwa mahali. Shida ni nini? Ati alikuwa ameiba gas. Mtungi ya gas. Nilishtuka, yani roho yangu ikaanza kupiga. Ulishuku ni yeye? Nilishtuka sana. Nikaambia huyo rafiki yangu alikuwa jirani wa plot tu.
Kaambia hebu twende tuone. Kufika hapo nilishtuka. Juu nilipata ni yeye ameshauawa. Nilishindwa nianzie wapi. Ikabidi sasa nianze kutafuta watu wa kwao, kuwapigia simu kueleza. Kueleza wakakuja, wakachukua mwili ya mtoto wao wakaenda. Tulienda wote. Lakini kufika kwa matanga, mamake alisema mimi ndio nimefanya kijana wake auawe. Mamake alinifukuza kama mbwa. Pole sana. Nilishindwa nianzie wapi. Nilishindwa nifanye nini. Ilibidi tu nirudi huko penye nilikuwa. Penye tulikuwa tunaishi na yeye. Nairobi. Ilikuwa Eldoret. Tukakaa tu. Sasa ikabidi ni kuhustle tu sasa. Tulikaa na watoto wake pia. Hapo sikuwa nimejifungua, nilikuwa bado ningali na mimba. Nilikuwa na miezi 2 mbele ndo nijifungue. Lakini nilikuwa na mtoto wangu mmoja sasa. Na nilikuwa na brothers wangu wawili na sister yangu. Sasa tukakaa tu nikung'ang'ana tu. Tulikuwa nafanya kazi, tunarokota chupa hizi za plastic. Tunauza, tukipata tunakula, tukikosa tena ni hivyo. Tukakaa kidogo, na kazini yangu akanipigia simu, akaniuliza uko wapi. Nikamwambia mimi niko Eldoret. Akaniambia kuja Naivasha uone kama utapata kazi, kuna makazi huku, kuna za kampuni, kuna za nini. Nikamwambia sawa. Nikaambia au dadangu Jenda alikuwa mkubwa kidogo, mimi nilikuwa mkubwa kwake. Alikuwa ananifuatilia. Nikamwambia itabidi ndio hatuna transport ya kutufikisha huko. Itabidi tufanye nini? Tuuze hizi vitu zenye tuko nazo kwa nyumba ndio tupate transport. Tukauza. Sasa hata ikukua vitu ya maana, hata sikupata pesa nzuri. Nilipata shilingi 1,000. 1,000. Kwani ilikuwa vikombe? Iko vitu ya maana, sufuria tu. Hata tulikuwa nalala chini. Tulikuwa tu masufuria kidogo. Hizo tu. Kapata shilingi 1,000. Nikamwambia hii itatufikisha. Tukapanda gari tukakuja. Kufika huku huyo kazini yangu akatuchukua. Tukaishi. Tukaishi kwake. Huyo kazini yangu alikuwa anafanya kazi ya kujiuza. Msichana? Hiyo ndiye anasema kampuni. Kumbe ndiye alikuwa anasema kazi ya kampuni. Nikamuuliza sasa wewe unafanya kazi gani? Ndiye akaniambia unafanya kazi ya kujiuza. Akaniambia pia wewe sasa itabidi ufanye nini? Tukue tunaenda huko. Nikakaa nikafikiria maisha yenye napitia. Na niko na watoto. Sasa nikakuwa nishajifungua. Niko na watoto, niko na ndugu zangu bado wananitegemea. Ilibidi nikubali. Niingia mix. Nikaanza, akaniambia sawa, juu sikuwa na manguo za maana. Alichukua nguo zake akanipea. Akanipeleka town. Siku ya kwanza nikaona hii kazi itabidi nifanye. Nilikutana na mwanaume. Alikuwa mwanaume mzuri tu. Akanichukua tukaingia naye room. Tukaongea naye, nikamuelezea. Akaniuliza wewe kwani uko na shida gani, unakaa mtoto mdogo uko hapa? Nikamuelezea shida zangu. Tukaelewana naye, akanitumia hivyo. Mwisho wa siku akanipatia shilingi 10,000. Nikasema at least hii itaenda kunianzishia maisha. Nikaenda niyo pesa nikanunulia watoto wetu chakula, nikanunulia kuna vitu zenye hazikukua. Sasa ikakuwa ni mtindo sasa. Tukakuwa tunaenda. Lakini
pia kila kazi ikosi changamoto. Changamoto ziko. Nafika wakati mnaenda unapata mtu anaenda anakutumia akulipi. Akutumia anakuharasa na kupiga akulipi. Nakumbuka siku moja nilikutana na huyu mwanaume, alikuja akanichukua. Tukaenda akachukua room, tukaenda na yeye. Kufika kwa room alizima light. Kuzima light, kushtukania wanaume 3 plus yeye 4 wako kwa hiyo room. Hii ni mara ya pili tena nakutana na kundi la wanaume. Nikashindwa sasa nifanye aje. Kwanza kumuuliza hata hakutaka kunisikia. Akaniuliza kwani unadhani pesa tunarokota? Tulikuwa tumeelewana atanipea shilingi ngapi? 5,000. 5,000. Akaniambia pesa turokoti. Lazima ifanyiwe kazi. Hao wanaume walinitumia. Walinitumia mpaka na nyuma. Tueleze aje, tupe picha. Hao wanaume kuna mwenye alikuwa anaingia na mbele na mwingine anaingia na nyuma. Wamekulaza chini. Wamenivua manguo zote. Sina mtu wa kunisaidia. Nilijaribu kumwambia hata niache basi, chukua pesa zako. Hakunisikia. Alinitumia wakiwa wote 4. Njia ya nyuma na mbele. Mbele na nyuma mpaka na mdomo pia. Nilishindwa cha kufanya. After kumaliza hadi hiyo pesa yenye alikuwa amenipea alichukua. Alichukua pesa yake na wakatoka wakaenda. Nilishindwa hata kuamka hapo tu penye nilikuwa. Rafiki zangu tu hapo hivi ndo walikuja wakanisaidia. Wakaniweka kwa pikipiki wakanipeleka kwa nyumba. Nilikaa kwa nyumba mwezi mmoja. Sina cha kufanya. Hata tu kutembea ni shida. Nilikosa namna. Juu sasa nimeharibiwa mbele na nyuma yote, sasa mafi na mkojo yote inatoka mahali pamoja. Nilishindwa nifanye nini. Sasa hiyo sistangu alikuwa na miaka 15. Ilibidi pia yeye aanze kufanya hiyo kazi nilikuwa nafanya. Ili tu tupate chakula. Sasa mimi hakuna vile naweza saidia. Dadangu pia naye akaanza kujiuza. Alianza kujiuza akiwa na 15 years. Kumaliza kama mwaka mmoja hivi alipata mimba. Your sister? Kupata mimba akakosa. Sasa hapo at least nilikuwa nimepata namna. Nilikuwa nimeanza kufanya kibarua nikipata ya kufua. Ulikuwa umeacha hiyo kazi ya street? Nikipata kibarua ya kufanya, nikipata ya kulima nafanya. Sasa sistangu akakaa. Juu pia ako na ujauzito, hakuna vile ataenda huko. Sasa mimi sasa ndio nikarudi tena kuwa tegemeo. Tukakaa hivyo. Nikifanya kibarua nikipata, nikikosa tena ni sawa. Tukifungiwa nyumba ni kung'ang'ana tu, nalala nje na watoto na baridi. Dadangu akajifungua. Akasema pia anaenda kutafuta kazi. Ikabidi aniachie hadi huyu mtoto wake. Aende atafute pia yeye maisha. Sasa hii hadi shamba nilikuwa nafanya kibarua, wakati maji ilikuja ilifunika shamba. Sasa inafanya tu kibarua kurokota makaa. Nikipata, unaweza pata kwa wiki umepata makaa labda siku 3. Kwa hiyo siku 3 si tunapata pesa ya maana. Unaweza pata 120, 130, ikienda sana ni 150. Sasa hiyo ndio nategemea. Kwa saa hii hadi watoto sasa hakuna shule. Sina pesa ya kuwapeleka hata.
Pole sana. Asante. Pole sana. Sasa nyumbani Kakamega, mnawahi fikiria kurudi tena? Hatujai kufikiria juu hata hatujai sikia kama baba hako ama alikufa. Hujakaa chini ukafikiria pengine unaweza taka kurudi kule kwa street tena kujiuza? Siwezi tamani kurudi huko. Yenye niliona. Uliona mambo gani ingine kando na hii ya kushikwa na wanaume wanne? Pengine utueleze kinaga ubaga ndio tuelewe kwa nini. Kupigwa. Mwanaume anakutumia na anarudia na kupiga. Ukimkataa bado atakupiga. Machungu tu. Yapi mengine? Hayo tu, kurepiwa, kutumiwa na wanaume wa kila aina. Aina unamaanisha? Wowote, anamaanisha akwe ni tajiri, akwe ni maskini, akwe ni mpita njia, wote tu. Pengine unielezee, hao wanaume wenye walikuwa wanajiuza, ukijiuza kwao, walikuwa wanatumia protection? Hata wenye wanakurepa kama ilikuwa bure? Si wote walikuwa wanatumia protection. Kuna wale unapata ana hata haja. Kiumri pengine? Kila umri. Umri unamaanisha hata mtoto mdogo? Si mtoto mdogo. Unaweza 17 years amekuja. 17. Unaweza pata hata mtoto wa 20 hivyo. Basi ulikuwa unahakikisha aje hujapata vitu kama magonjwa, mimba? Kuna wengine wanakuja hapa, unasikia story anasema nikapata mimba, nikamaliza nikarudi street nikapata mimba kama 9. Wewe ulifanya nini? Nashukuru tu Mungu. Wakati nilitoka hapo wakati nilipata hiyo ugonjwa wa fistula. Kwenda tuambie fistula ni unatushtua. Ulipata fistula? Aje, tuambie. Wakati ya wanaume walinibaka. Ndio nilipata hiyo ugonjwa. Tuambie basi, ulikuwa unasema kitu. Sasa wakati nilienda kwa hospitali, kupimwa, nashukuru Mungu. Sikupata niko na ugonjwa. Nashukuru sana. Kweli. Basi watoto uko nao, si ndio? Wewe sasa hii ni mama. Unachukua jukumu gani ama unafanya nini kuhakikisha watoto wako hawaishi maisha kama yenye uliishi na shida zenye umepitia kulingana na hadithi yako? Nang'ang'ana. Hata nikipata kibarua yoyote nafanya. Nafanya kwa bidii sana. Ili tu pia wasipitie maisha yenye nimepitia. Na wanajua haya maneno? Hawajajua. Unatumaini pengine siku moja utawaambia? Siku moja ndawaambia. Nataka hiyo siku moja ikuwe leo, kwa sababu kuna siku watakuwa wakitembea wakutane na hii video, si ndio? Ningependa sana uwaongeleshe, wataje kwa majina na uwaambie ni hivi na hivi, na pengine haikuwa kupenda kwako. Waambie. Naambia Lincoln, Fabian, na Stacy. Naambia si kupenda kwangu. Ilibidi nipitie maisha. Si kupenda kwangu. Washauri wasifikiria kufanya kitu kama hiyo. Wasifikiria maisha huku nje ni rahisi. Ni kung'ang'ana. Ukipata kidogo ni hivi. Ukule hiyo kidogo unapata. Kweli. Basi lengo lako kuja kwa show siku hii ya leo lilikuwa lipi? Ilikuwa ili tu watoto wangu at least waingizwe shule, juu sahii hawayuko shule. Liko na miaka mingapi? Ako na miaka 14. Yafaa awe darasa la 8, si ndio? Ako darasa lipi? Kama ako grade gani? Ako grade 6. Na huyo mwingine? Huyo mwingine ni Fabian. Fabian ako na miaka 12. Yafaa kuwe 6. Ako? Yako 4. Alafu mwingine msichana. Ako na miaka 10. Inafaa kuwe 4. Nako?
Yeye sasa ndiye ako tu sahi. Basi unawasaidiaje? Unataka watu wasaidie namna gani? At Wapeleke least shule. wapate waingize shule, nitibiwe, nipate biashara yangu yenye nitakuwa nawasaidia nayo. Kweli. Na we mwenyewe unataka kutibiwa. Biashara kama gani unaweza fanya? Naweza fanya biashara ya kibanda, hata kukata mboga. Najua kupika hizi sambusa. Mtu atauliza ukiwa pale unajiuza au kupata yote yenye ulisave pengine ya kujianzishia biashara. Hukupata? Nilisave, lakini wakati sasa nilikuwa mgonjwa. So ilibidi nitumie kila kitu nilikuwa nayo. Utumie kila senti. Nilibaki bila chochote. Hata nyumba tu kulipa ni ngumu. Sasa niko na miezi 3 nadaiwa. Kweli. Ongelesha kina mama pengine wenzako, wasichana wenye bado wako kwa street wanajiuza. Una nini ya kuambia kabla pengine hujashare namba yako ya simu na watazamaji? Naweza waambia si kila kazi ni nzuri. Waangalie cha kufanya. Si ati juu hauna uende tu, hapana. Inafaa ujiangalie. Jiangalie sana. Ni maisha, inafaa ufight. Now, so these decisions zenye ulichukua ndio pengine zilifanya upitia haya majuto, si ndio? Pole sana. Basi mtazamaji angetaka kupata, atakupata kwa nambari gani ya simu? Nipata kwa 07 40 39 88 24. Majina ni Viola Anyiri. Viola Anyiri, asante sana kwa kisa chako. Tumejifunza mengi, tumekuwa kama kifungua macho, si ndio? Mungu akubariki na uendelee kufunza wengine pia, si ndio? Na pengine kama una jambo lingine tukifunga show kuongelesha watazamaji pengine yenye unatarajia wakufanyie kando na kulipa karo na kufungua biashara. Naomba nisaidie pia kwa chakula. Natumia Pampers. Kama sahi sina pesa ya kununua. Hiyo fistula haijapona? Haijapona bado. Lakini ukipata senti unaweza enda hospitali, si ndio? Nitaenda hospitali nitibiwe. Asante sana kwa muda wako, Mungu akubariki. Asante. My good people, that has been our guest story. Mmeweza kuisikia alipoanza hadi mwisho, and I'm sure we've moved with our guest paka pale ambapo amefika. You've seen indeed our guest ako mahali ambapo anahitaji msaada. When if you are in that position, kindly anything, that call, that 10 bob, anything you can do to reach our guest via the number ambayo iko pale. Let's do it all together, manake pamoja tutaweza kusaidiana. Thank you so much for joining Bob Shakwila Show community. Kama ni mgeni hapa, continue following our show. Tuko na shows kila siku hapa kwenye hii channel. Just subscribe and turn on the notification. Don't forget to like for the video to reach a wider audience. Thank you so much. I've been your great host, Bob Shakwila, and this is the Bob Shakwila Show. Bye bye. God bless you.